kuhusu mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Wakizungumza wakati wa kuchangisha pesa kanisani huko Luanda, kaunti ya Vihiga, baadhi wamesisitiza kutoza kodi matajiri, wakiomba wabunge kuepuka mjadala wa umma na mbadala yake kuzingatia marekebisho ndani ya bunge. Tunaweza kutoa pesa kwa wadozi na tuwache hao watu wa chini wapumzike kidogo, maisha ikikuwa mzuri tuanze kutoa. Ni mbaya ama si mbaya? Mimi kama Peter Francis Masara, hiyo mswada ikiletwa na Papa wa Roma ako hapa, lazima tuibadilishe ili mwananchi wa kawaida apate nafuu kidogo. Wangapi wamekubaliana na mimi? Baba wa Roma, hiyo imepita na imeenda. Lipa ushuru kidogo kidogo. Tofauti ni kwamba ni gani tunalipa, kwa sababu tunahitaji pesa. Tusije kama sisi viongozi kupotosha raia, ati tunazungumza hapa vizuri alafu ukirudi pale bungeni unaenda kwa maofisi kutafuta pesa ya biashara ya barabara. Lazima tutalipa ushuru, lakini lazima tukague ni ushuru gani wananchi tutatosha. Tunaelewana ndugu zangu? Tukija kwa wananchi, let's just say things as they are. That is the truth of the matter. Na muangalie bajeti vile inakuja, hiyo pesa iko. Ni muhimu tufanye kazi, tusindie mbele ya wananchi. Sisi mmetupatia viti. Hiyo finance bill tunasema inafanyiwa bunge, inafanyiwa hapa kweli. Sasa ni sisi tupinge hiyo kitu, turekebishe ili ingie kule bunge. Kama naunga mkono magari makubwa makubwa, ile natembelea nani kama mimi, tulipe ushuru. Mimi naunga mkono ya kwamba sisi wadozi wale tumekaa hapa tunalipwa mshahara mingi sana, tukatwe ushuru ya kutosha, au wananchi watibiwe bure. Tukutane kwa bunge tuongeze, tukatwe kabisa, si ndio? Kwa sababu hakuna inji ambayo inaweza endelea bila ushuru, tusidanganyane. Lakini kusema kwamba utaangusha finance bill wakati njia bando. Tuunge mkono Rais Ruto asukume nafasi yake, akimaliza sisi pia tukuje pamoja tujiulize na sisi pia tunaweza kufika hapa namna gani. Gavana wa kaunti